Maji sasa tuelekee hadi ugaibuni. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa onyo kali kwa viongozi wa dunia katika mkutano wa COP29 akiwasihi kulipa ili kuzuia maafa makubwa ya kibinadamu yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Guterres amesisitiza kuwa muda unakwisha wa kudhibiti ongezeko hatari la joto duniani ambalo linaweza kusababisha uharibifu mkubwa. Kiongozi huyo wa UN ameziomba nchi tajiri kutimiza ahadi zao za kifedha ili kusaidia nchi zilizo hatarini kukabiliana na athari za hali ya hewa. Kadri maafa yanavyosababishwa na hali ya hewa yanavyozidi kuongezeka, Guterres amesisitiza haja ya haraka ya hatua madhubuti na ufadhili, akisisitiza kuwa maisha ya mamilioni yanategemea hilo. The final countdown to limit global temperature rise to 1.5 degrees Celsius. And time is not on our side. So doubling down on fossil fuels is absurd. The clean energy revolution is here. No group, no business, and no government can stop it. But you can and must ensure it is fair and fast enough to limit global temperature rise to 1.5 degrees Celsius. COP29 must tear down the walls of climate finance. Developing countries must not leave Baku empty-handed. A deal is a must, and I'm confident it will be reached.